So my message today to that youth who is losing hope, usikose imani. Hiyo kura yako itabadilisha maisha yako. Itafungua mlango wa kazi na inaweza pia kufungua mlango wa nafasi ya aina nyingine. Not everybody wants a job. You want doors to open for opportunity. Mimi na waomba, tuwe na maombi yenye kitendo. Nikimalizia, sio lazima uwe kwa chama ya mtu ndivyo mchague rais. Mimi 2017 nikachagua Uhuru nikiwa na Kenya na nikampigia debe. Na tukawa tunaimba tano tena vile mlikuwa mnaimba. Na tunaota na tano tena. Ukimchagua rais unayompenda, usisahau kwanza chagua MCA wa wodi yako, mtu mwenye imani na gavana mwenye hiyo ni serikali ya kaunti. Usipochagua serikali nzuri ya kaunti, hata ukichagua rais unayompenda, huduma hazitakufikia. Na nakupatia example ya wasasa. Hapa Mlima Kenya tulichagua karibu kila mtu rais Uhuru. Na ma MCA na magavana wakawa ni wajubilii wote. Tunakosa afya na nitaongea juu ya Kirinyaga kwa sababu ndio kwetu. Sitataja Kiambu. Tunakosa afya nzuri na najua wengi wanakosa kwa Mlima Kenya. Na rais wetu bado wako stage. Kwa nini? Rais hawezi kuja kufanya kazi kwa kaunti. Kazi yake ni national. Sahihi yake moja inatuma pesa 47 counties simultaneously at the same time. Na hiyo ndio kazi yake. Hizo pesa kuzifanyisha kazi, kazi ya governor na MCA. Na ndio nimekuambia, hata uchague rais nani, usipochagua governor na MCA wazuri, utaendelea kuumia rafiki yako. Usichaguane sababu ya chama, chagua mtu na sio nini. Ukikosa huduma huendi kwa ofisi ya chama kuwauliza ni nini. Hapa Mlima Kenya mngekuwa mnakuja hapa ofisi ya Jubilee kulalamika. Lakini wewe hujaribu kupata yule ulichagua na wengi hawapatikani. Chagua mtu utapata na usichague mtu sababu ya chama. Usiambiwe suti. Hiyo suti mbovu ambayo haijapimwa itakuangusha. Nilisema longi ikiwa ndefu. Longi ikiwa ndefu kukushinda utaikanyanga ukitembea na utaanguka. Ile suti sababu inaweza kuja suti. Tunapenda suti na saa zingine tunapaka. Lakini suti umepima, mabega umepimwa, waist umepimwa, kila mahali umepimwa. Hiyo kisiasa ni kusema MCA muweke kwa kipimo. Ona kama ametosha. Ona kama ni mwaminifu. Fanya vile vile kwa governor. Fanya vile vile kwa ma MP watatu. MP wa constituency, women rep na senator, hao ni ma MP. Malizia na president na mfanyie vile vile. Nimekuambia tunarushiana maneno. Pande ziko mbili, tuko na watu wengi kushinda pande mbili, lakini pande mbili zarushiana maneno. Masikia wengine mwizi nini? Pande gani haina wezi? Pande gani haina wakora? Pande gani haina watu wazuri? Weka kila mtu kwa kipimo.